Bow! Da-da-da! Ah, yes, sir. Ini. Ati ndimu kwa Tusker. Tusker Ndimu. Ndimu. Uwe! Kwa Tusker Ndimu, uwe! Uwe! Ini kitu kwa soko? Ni Tusker Miuma Ndimu. Miuma Ndimu. Made by Kenya for Kenya. I was here because I idea. EABL. Naona bado tujaache hiyo upuzi ya kuforce. Kiwana kwa kutolesha saa Tusker Mzabibu. Two grapes. Inaweza weza. But unajua walevi wanapenda ndimu. Nikipata homa na kunyonga ile Tusker iko na kandimu nasikia. Ni first time. Mimi nimeiona tu kwa ma socials jaibuza. Ala, hii nimeiona hapa by the way for the first time. Sijaiona pia. So inakaa wacha tuichambue. Branding iko chonjo kwanza. I like the flag ya Kenya vile wamecheza nayo hapo. Branding kidogo inakaa kitenge. Kuna kachupa kale ka inakaa nikaa chupa imevalishwa kitenge. Ati unaanza kwa smoke na unakakatika smoke hapo. In short unaweza kula kitu na smoke ya masmota. Unaanza Ati unaenda na bandana ya Kenya. Ndio unafuatana na ndimu na ngoma. Percent ngapi kwanza? Man. Horsepower yake 4%. Oh, it's too small. Oh, hii si ni kitu unammaliza. Hey, na economy manze hiyo ni bei kuchonjo kabisa. Bele liko very eager kuonja. Kuonja. Yes. Aya. Oh, the fizziness. Tusker Ndimu. Eh, hey, ina chiasi yango kweli. Hey. Hii ni dawa ya homa. Haka unaweza kunywa kama saba kunywa. Hapa unakunywa kama unakanyanga trori. Kukapeleka kaende kama fresh. Hako kandimu unaweza chonga naye. Hiyo ndimu iko. Hii ni dawa ya homa. Unahitaji hata kubeba nini? Jale. Bado unajua inaonja nini? Inaonja uji iko na ndimu. Kanaka ni kaka kuna nutritional value. Kaka kuna kitu moja Tusker unawezaga ni kucheza nako kwa flavor. Akisema ni ya ndimu unasikia ndimu. Cider. Wakisema ni apple isikunywa gisaida. Hivi ndasikia gana wase. Ndimu ndio nikutachisha hii drink. Ni EABL kuforce. Na shinani kisema ni EABL kuforce mambo. Hii naweza recommend kama starter pack. Still basic Tusker. Nika kuchase beer na kakrest. Ama umeka kwa tambla ilikuwa na lemonade za huko kwa Tusker ndani huko. Ni kulikuwa na lemonade kwa hapa. Labda alifanya hiyo makosa akakama up na hii. Ala labda wose aliwaga tu. Na inaonja. Inaonja wewe ni Tusker na ndimu. Ah, hii ni wasa wa kampu manzi wala sana wanakula smocha. Tulikuwa tunatesta watu tulikuwa na kuzo. Juu imekatika. But ni okay ni pienga. Wanafaa kutolesha sasa nini the big version ya big yake. Lakini we end polite. Hizi ndo unachapaga alafu unashangaa ulifika Naivasha aje kesho asubuhi. Wewe unajua kitu tu. Kitu nabia ni unakojoa. Ni makojoa manzi. Makojoa ni mingi. Makojoa ni mingi. 5 out of 10. 5 out of 10. Na hiyo nimekupea mingi. Mimi labda 6. Ah, mimi naipatia 7. Hii naipatia 8 manzi. Iko sawa. Wenye wameunda? Wenye wameunda, I think iko polite. Ka 7 hapo hivyo junior madem. Aka kameenda ka 9 hapo. Tisa. Katisa kakotusa lako. Kitu wangefanya, kachupa kange kwa ka brown. Ndo tuweza kuficha white, kange kwa tseme ka clear. Clear hivi. Ukae ni kuna unakunya Novita. Inaitagua Novita. Novita. Kwa sweetened beers, ni kabia unaweza kunya ukiwa mwanaume na usiogope. Usiogope. Si kama sida. In short, nika kunya uji imetengenezwa vizuri man.